I'm here to talk truth. Ukweli ulioko ni ati mpira inaweza badrika kuasia saa hii kwa Azimio, ambapo tulikuwa tumeona watu watatu wakiwa wametengwa ambao watachaguliwa ndani ya Rannig. Sasa mahali mchezo inaweza badrika, ni Karoso apigwa live bullet nyumbani, Mother Karua live bullet nyumbani, Joho live bullet nyumbani, Peter Kenneth, kwa maana ukifanya hesabu yako Kirinyaga na Nyeri mahali iko zimekaribiana sana. Tena Peter Kenneth ako na influence kubwa kuliko Mother Karua. Juu Mother Karua influence yenye ako nayo kupitia kwa wana, kwa wakina mama. Sinona? Lakini ukiangalia hesabu ingine ya influence ya Peter Kenneth ajakataliwa Murang'a. Lakini Mother Karua kunaonekana anakataliwa ndani ya Kirinyaga. Kwa hivyo na juu zimekaribiana sana, kuna uwezekano hii mechi ibadilike usiku ya leo na Peter Kenneth akue ni yeye atapewa Rannig wa baba. Na ndiposa walikuwa wamejivichania ili wajue nani kwanza atateua Rannig kwanza, lakini sasa mpira imeanza kubadilika. The rigging is changing. Kama venye unaona siasa zina change like weather. Unaweza kaa mchana kukue na jua, usiku kukue na mawingu kisha kunyeshe. Kwa hivyo na mimi nakuambia saa hii livery na captain saa hii wanapindua mambo, kwa sababu hawakuwa nadhania Kashagu atapewa, walikuwa nadhania Kithure Kidiki ndio atapewa. Kwa hivyo siasa kesho tugojea tuone ni nani, lakini mimi nikiwa mchambuaji wa magazeti I see kuna uwezekano mkuu Peter Kenneth apeperushe pendera la mdogo la deputy wa Raila Omoro Odinga. Hiyo ni yangu kutoka kwa mchambuaji wa magazeti. Follow no like no subscribe. Kesho tukuja tuone ni nani, na I'm sure kesho mtaona mimi ni mnabii.